Siyo niseme nini mimi? Kwa nini umemleta mtoto hapa sasa? Unaweza kuondoka. Sawa. Metin, ningekuwa naogopa chuma nisingepanda treni. Kadir, inatosha. Najua unanipenda bwana Orhan. Busra, sikujua kuwa wewe ni mjinga kiasi hiki. Yaani hauoni jinsi usivyokuwa na thamani kwangu mimi. Bado kuna madeni mengi sana ya kulipa. Tunahitaji kuuza vitu vya marehemu mama. Hicho ni kitu kibaya. Nimekurejeshea. Bwana Orhan anafanya biashara na Most Organic. Ni mtu mwema Mainur. Namuamini kutoka moyoni. Nimeongea na Junate, ameingia kwenye mfumo. Usijali.